Safi. Mpenzi mtazamaji, wafuasi wa Raila Amolo Odinga tayari wameanza kuingia hapa jijini Nairobi kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya, wakiwa tayari kabisa kwa maandamano ambayo yatakuwa hapo kesho, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, na Raila Amolo Odinga atakuwa anaongoza maandamano hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo wafuasi wake sana sana kutoka kaunti ya Kisumu na kutoka ama region ya Nyanza wameanza kuingia hapa jijini Nairobi wakiwa tayari kabisa kuweza kuendelea na maandamano hapo kesho, maandamano ambayo Raila Amolo Odinga atakuwa anayaongoza pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja. Lakini mtazamaji, unafahamu kwamba kesho Raila Odinga alisema kwamba lazima watapeleka ile petition pale State House kwa Rais William Samoei Ruto, lakini hakusema kama ataenda akiwa peke yake ama kama wataenda wakiwa wachache ama watamachi wote, njiza ambavyo wamekuwa wakisema mpaka pale State House. Lakini tutazidi kufahamisha zaidi. Cha msingi, hakikisha umesubscribe hapa kwa habari zaidi.